wiki hii katika kipindi cha Ruka Juu. Wanaume ni watu tofauti sana, anaweza kuambia unafanya biashara. Kuna changamoto ambazo zilinikuta. Nafikia hapa, kuja hapa, nitakuwa nimepata mwenza ambaye. Ukawa na mwenza na akawa na kufilisi vile vile. Naweza nikasimama na mwanamke huko njiani. Wengi kule tunafahamiana. Kuna kuzungumzia hapa mahusiano, sio mahusiano yale yanani na kupata mwenza. Hii ni sekta nyingine. Ni Jumapili hii saa 1 kamili jioni EATV pekee.